tulikuwa tumepanga mambo ya ajira ya hawa vijana katika program ya Big Four. Lakini hawa majamaa wakasambaratisha mpango ya Big Four, wakatuletea mambo ya BBI. Sasa tuko na shida kubwa ya ajira katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwaambie watu wa Kajiado, priority yetu namba moja, priority namba one, tumesema tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kama priority yetu namba one. Vijana, nataka mnisikize vizuri my friends. Tunaelewana? Vijana wa Kajiado muko? Mtu asikuje hapa akawaambia ati vijana tibi, mwambie no. Tibi mzangapi? Sijui kama tunaelewana. Tumesema na nataka mnisikize vizuri. Mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, kwa vyote mbele na nyuma, tunaweka bilioni 100 ya kwanza kupanga ajira ya hawa vijana wa Kenya. Kuna mtu mjinga hapa Kajiado? Bado kuna mtu mjinga hapa Kajiado? Ati mzee wa kitendawili anasema shida ya Kenya ni ujinga. Ile ya 1963. Nataka nimwambie mzee wa kitendawili, umechanganyikiwa my friend. Shida ya Kenya si ujinga. Hawa vijana wamesoma. Wengi wako na certificate. Wengi nako wako na diploma. Hata degree wako nayo. Shida yao si ujinga, shida yao ni ajira na biashara, wajisimamie, waendeshe taifa letu la Kenya. Na ndio mimi nawauliza kwa unyenyekevu, watu wa Kajiado, mkubali ya kwamba priority ya Kenya ya sasa ni kupanga ajira ya hawa vijana ili waweze kujisimamia, wasimamie familia zao na watusaidie kujenga taifa la Kenya.